ndipo fikra hapa kuhusiana na muziki wa reggae hasa zinazoenea kwenye vyombo vya habari kwamba muziki wa reggae ni muziki uliopoteza umaarufu hasa Tanzania. Nazungumza kwa case study ya Tanzania, inazungumzwa hivyo kwamba reggae music usione huisikii imepoteza umaarufu. Wakati mwingine inazungumzwa hatuna wasanii mahiri wa reggae music Tanzania, na hii vyombo vya habari vikubwa kabisa vinazungumza hivyo. Kwa hii fikra, mimi naamini vyombo vya habari ni wakati mwingine tu propaganda, vinafanya kazi kwa kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo inawezekana watu wanaamini wasanii hawa wakubwa waliopo ni kwa sababu hakuna mbadala wao including katika reggae music. Maoni yako juu ya fikra hii kwanza, achana na hizo vyombo vya habari vinavyozungumza wala hao wasanii wakubwa ama wadogo, hii fikra. Reggae imepoteza umaarufu. Niambie wewe, unaiona ulikuwa unaujua umaarufu gani huo? Kwa sababu wengi waelezi, mimi nataka nieleze, sio wakati ule kitafuatuliko ulikuwa umefikia kiasi gani. Mimi najua hiyo kwa sababu nimeuliza na kueleza kulikuwa kuna activities sa nyingine huko, ilikuwa ni maisha ya kila siku, maisha ya kila siku. Mimi sioni muziki wa reggae umepoteza umaarufu. Kwa kwanza ulikuwa una maarufu gani mpaka leo hii umepotea? Mpaka umepotea. Umaarufu gani? Nipe kipimo. Activities. Kipimo hicho ni activities. Ndiyo hicho nasema, siku, maisha ya kila siku. Ukiacha hiyo, tulikuwa tunaduka. Tulikuwa tuna enda sehemu tofauti, tunakutana na watu, reasoning ilikuwepo. Si ya vikundi, tunasema sisi kina fulani tuna taratibu yetu ya kurizo. Si tukwenda na reason, yani hii ilikuwa kama ninavyofanya mimi, na ni kitu ya kawaida. Ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo na sawa sawa na ule muziki. Kwa hiyo ndio maana unasema ni ule utamaduni. Tukisikiliza reggae ikitukutanisha pale. Inatukutanisha kwa reasoning. Mwingine anaweza kawa amebeba matunda yake tu, baada ya mimi nimekuja na matunda haya. Tunakaa tunamenye, mtu anazungumzia ametoka Tanga, ndio maana kayakuta njiani kaje. Kwa hiyo inakuwa maisha. Na ule muziki ukaishi ndani ya yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo tunashia yale maisha, tunakaa, tunaburudika na kusocialize kutumia ule muziki. Hatusubiri event. Tuseme, oh, kila Jumatano sehemu fulani, kila Ijumaa reggae bar, kila sijui tarehe fulani kutakuwa na show sehemu fulani. Sisi kila siku, kwa sababu maisha yetu ni hayo, huo muziki. Kwa hiyo hujapoteza umaarufu, umaarufu ndio umepoteza. Umepoteza reggae music. Kuna kitu kwamba umekizungumzia hapa ambacho of course kipo katika mambo ambayo ningependa sana tuyajadili. Habari ya biashara. Hili swali lililopita hasa nilikuwa najadili juu hii fikra ya kwamba umaarufu. Mimi naiona zaidi kama ni fikra, si tukio hili. Ni fikra ambayo inatengenezwa whether kwa makusudi ama kwa kutokuelewa, lakini ni fikra. Sasa nimeona nione kwamba kuna habari ya sanaa kama kwenye lugha ya Kiswahili unasema umbo la nje ya kazi ya fasihi, sanaa. Lakini kuna habari ya biashara ya sanaa ambayo si lazima ifanywe na msanii. Unaona, biashara ya sanaa inaweza ikafanywa na mtu asiye msanii. Na umezungumza ulikuwepo wakati ambao nyinyi mlikuwa mnaifanya kama utaratibu wa maisha. Sasa biashara ya sanaa ambayo sasa hivi ni kubwa, si ndogo, huenda kushinda miaka hiyo. Najaribu kuwashumu, sina factual analysis. Huenda ni kubwa kwa maana ya kwamba sasa hizi mtu kutengeneza tamasha akapata mamilioni ya pesa, hii ni biashara za muziki zaidi. Na wote tunakubalia kwamba wanaofanya hivyo si kwamba wana vipaji vya sanaa vikubwa kushinda wengine, hapana. Sasa huu urali baina ya sanaa na biashara ya sanaa, sasa hapa kwenye sanaa tuweke muziki wa reggae, si ndio, unaathiri vipi hata watu ambao kwao ni hobi kujihusisha moja kwa moja? Unaathiri vipi hata watu ambao wao wana talanta, wana kipaji, lakini kuna habari ambayo sasa hata kwenda katika redio kwa sababu za kibiashara, vipo vigezo na masharti vya huko.
wanaathirikaje hao watu, yani namna ya biashara ya sanaa inavyoathiri sanaa kama kipaji, sanaa kama hobi. Wengine sanaa pia pamoja na kipaji na hobi ni maisha ambayo watoto wanatakiwa wapate mkate wa kila siku. Sasa hawa ni watu ambao wanaweza kuwa molded kwa sababu ya biashara ya sanaa, kwamba mkubwa wa media hii anataka twende hivi na hivi na hivi, na huku na namna anayozungumza inaweza ikawa inakinzana kwa namna fulani na utashi, kwa sababu msanii cha kwanza unakuwa msanii kwa sababu unakuwa huru. Yaani hii ndio naiona. Yaani sasa hivi vitu vinaathirianaje? Biashara ya sanaa, biashara ama biashara katika sanaa, na sanaa kama talanta, sanaa kama kipaji. Nazungumza hivi kwa sababu ninafahamu wewe umejihusisha, hata ukiacha mambo ya kuwa selector na nini, nadhani hata mambo ya promotion umefanya. Kwa ni vitu ambavyo umeviona. Sasa kuna nyakati hizi, mwendo huu vimeathiria na vipi wanapokuja mabwana wenye mitaji na wanataka mambo yao kwa sababu za kibiashara. Muziki wa reggae hata nao pia kuna multination ndani yake. Leo unakuta msanii fulani anafanya kazi na makampuni makubwa kabisa ya kibiashara, mimi anaweza kutajika naye kina nani, hayo yote yana influence na sababu zao kubwa. Wao si ujumbe hasa wa mtu, zaidi ni namna gani watapenetrate katika masoko ya biashara. Hivi vitu vinaathiria nani katika case study ya reggae music kwa hapa Tanzania kwa uzoefu wao? Okay. Maneno machache tu. Ndio. Biashara ni makubaliano ya ihari kati ya mnunuzi na muuzaji. Na katika hayo makubaliano lazima kuwe na bidhaa au huduma. Hiyo ni biashara. Kwa hiyo sanaa unapoifanya bidhaa tayari imeenda kwenye mfumo wa biashara. Sanaa unapoifanya bidhaa. Hapo ndio tunaingia kwenye biashara.